bag yang teh ya. Bag ini naya sok kicik bag jeans. Ni je naya sok kicik bag jeans begitu sah. Ada saya diaju. Iya. Tunayo sababu ya kusimama mbele za watu. Kwa ujasiri tuseme shuhuda zako. Bwana wetu jinsi ulivyo, simama nasi usiku ule, tungeangamia wote. Safari ilianza vema, watu 48 wanafunzi wa shule, nasi wana wa IVM, bila kuwasahau watoto wadogo. Huruma o ni kwa neema yake tungeangamia. Mara ya kwanza mlimani tulikumbana na mabaya, lakini mkono wa Bwana ulizuia. Safari ni mawazo mengi, tutafika nyumbani, maswali mengi, kawaida ya mwanadamu. Tulivumilia tu, mioyoni mwetu Mungu tuongoze. Na kweli Mungu huyu alitenda. Tukiwa safari ni wapendwa, gurudumu la gari letu lilipasuka mara hiyo, likawaka moto. Tukiwa safari, tukiwa safari ni wapendwa, gurudumu la gari letu lilipasuka mara hiyo, likawaka moto, likawaka moto. Gari hilo kwa miujiza ya Mungu likasimama. Nipo tukatoweka moja kwa mwingine bila kujali. Mungu wa Meshach, Shadrach, Abednego, katikati ya moto huo tulitoka wote wazima. Habari njema abiria wote, tulitoka humo tukiwa hai. Japo gari hilo liliteketea likaisha lote. Habari njema abiria wote, tulitoka humo tukiwa hai. Japo gari hilo liliteketea likaisha lote. Hatutasahau Bwana matendo yako makuu kwetu. Tutalihubiri neno bila kurudi nyuma. Hatutasahau Bwana matendo yako makuu kwetu. Ulitutoa katika shimo la mauti, leo tuko hai. Tangaza rehema zako na
uaminifu wako Bwana. Wewe mkuu, letu ni shukurani. Shukurani kwa wema wako, kuzitangaza rehema zako na uaminifu wako Bwana. Letu ni shukurani, shukurani kwa wema wako, kuzitangaza rehema zako na uaminifu wako Bwana. Letu ni shukurani, shukurani tele kwa wema wako.